sina mengi ya kusema kwa sababu kijana Derrick nimeshughulika naye tangu akiwa mdogo mpaka wakati amefika umri na polisi wakachukua uhai wake. Ni kijana nilikuwa nimeng'ang'ana kusomesha kwa shida toka akiwa utotoni, na hii aliachwa kari yangu ya kuungana hapa na pale. Alikuwa amehitimu, amefanya kwa last year, alikuwa ashaenda fifth technical akahitimu kutoka hapo. Mwezi wa nne ndio Derrick alikuwa anasafiri kuenda Turkey. Unfortunate Derrick, kifo yake ilitokea ghafla, na mtoto alikuwa anashirikiana na mama yake hapa nje wakiuza ice cream. Hiyo wakati alikuwa amepelekea custom mwenye aliitisha hizo ice cream pale Grispan. Baadaye wakati alikuwa anarudi ndio alikumbana na hiyo kifo yake. Sasa mimi naomba wale watu walitenda hayo yote, sisi hatuna ila Mungu anajua, na kama serikali inaona mahali yuko wanaua watu wako innocent. Hakuwa hata kwa hiyo nini, hata hakuna mawe alikuwa amepepa kumsha mawe, lakini ni Mungu atawasaidia. Na kama kuna kesi itakuja, tunaomba kama bunge la mwananchi la Jakalanda ukisimama na sisi pamoja na mheshimiwa Papo Wino, amejaribu kusimama na sisi sana hii process yote, tunamshukuru sana. Na bado hata mheshimiwa Magoba na ameshirikiana na sisi hapa kwa pale, tunawashukuru sana. Hata nyinyi bunge la mwananchi nanyi tunawashukuru sana kwa ile kazi mnafanya pale. Nyinyi mnatetea maslahi ya wa Kenya wenzenu, kama wale watu kwa hapa chini, mkitoa sauti yenu pale, hata sisi tunaona mnaendelea vizuri. Na Mungu awabariki sana. Asante. So ni media, so anaweza sema namba.